Tukufu est comme Henri Camille. Regarde mon joueur. Ribiri wakati mwingi mpaka mwanaona harmwezi nyidozin fa ima wa joao ko joao comme si joa c'est que laisse mon moins bien tskana tanga la kani para yo de mana kama kono na harmwezi rezozini nao i profil yangu si changer rangu rangu skuna para na tanga ngusku na filu wana shemeji wangu ti changer profil yangu fa ima wani muno na wan leo tsanual tangalangu siku ya wezu zi mfumo bili yole zandusu zanba jirma leo ni regeban njen hadisi wamna wanyu nahu tekeleza tena ziswa maha wele makamaro na pia harmwezi wakati zabira. Siku ya leo, si venze nije wani njen hadisi wa mna wanyu leo, hama dambili muhimu, kabla hongi ya harmwezi madazo, tuja ni mtekeleze ni bandhi za ntongo, su mbane ziri husu direktoma, ziri husu wasi, mara ya bezu husu na insi nede hukamba ne ya handa nirenge isho bahashini weko mane tijitekele zavani leo nimelehe muhonu watanga wangu harma umuji wa irohe harma zifami za mananyasi fahad kumbane adhulumiwa na serikali ya makatili ya manjarwa ini lokomori wa katunu yorto jari mtekele nize zitekele zetsena bani rahar benuel alalo almuhimu tina zi madambili ni jona zovani de ale ki ya na insi wahani apara ne politiki ya vingwa bere muma li zababo nsojani dhukuru mashteku سؤالا لاليكي انا نزي فوتي خصوصا سؤالكم انا وميت جالي دا وان بابو فاما منا نيونا ومسيلها نيجي تامبوكي سكيا لو هارم سؤالا لين سوك وانا نيا تو ركاف موجا وريلوف موجا بي وكاو هارم ايزي نتون وزيني وكاو وهين فاليكي موري واميت سينا ومتو sinamtu ni mvo ni samtu ni vote wao au sinamtu ni msutene wa armwa vote au no no deni kuelewa tena mara ha maneka wanyo wongo wao kunfaliki wa ini na dresse parole ni kuelewa labda mba mengon mo kusika mba wa mi mtu influent wakati huu ni kwamba labda ntongoni zero ngo watu wa kuzivulishia yode maana wanfaliki wao wa hindra malifumo beyo tide chonsi ya omane sijitambuke na onesa ya maoneo yangu na izitongwe kwa omane deni fikiri wa ususwa kwezi wa komoro bila ulata wakati wa komori kwa omane demji paro moni moni mwe komori wa komori kwa omane demji paro harma insa na insa za dunia kumoria kwa mane de mji paru harma ya mabehewa ya zi loptali za mbali na mbali za nrani na za mwenze wakatunu au tahadziro rimila na mwezi mgu ambeni nguvu za mwili na umuri na afya na mali na maisha mshinda mragiesi famiza nyo hau haraka kwa mgu abenze kumoria kwa mane de mji paru harma ya mabehewa ya iziva za komori na zinsi za ngina rimiliano mwezungu amjaliani mubuli wa hau haraka be surtout de wor jalia au de wor fikir wa mbane mfungu wa hau haram rimiliano mwezungu mba mubuli wa hau haraka mregesi fa miza nyuka mwa venti kwezi wa baba kwezi wa mama kwezi wa nanya wa hu na mabea na watiti weko mane de mundunga wakatun
ناويكم ماني دمت جامون دونك باوندا بان السلام عليكم امرانكي نامور دالي نكون همان بياني زو وقتونو انا تقديرا ما مين ميتسانو راجانغا جي هارمو يمبادين كون ماني هزياتو ريكي باني راي دينونسي زي طبيان زيرو طبيان فنغوفو زيرن رو وكوموري هارمو كوموري ناوان وانجينا sukuyale wo tibenze nishe bani nishere hadisi amarangi na wamna wanyu na woiko mwenjua mbane wami mwemuno na tija bani babo kama ne tiwono au tikia au tijua tungo iko mbane kaisenrelea na mautajio ra wenzu ya utajia wasu wa komori ahalabu wami uja bani tija tijitambuka tsenyesa maweneo yangu sukuyale wo tumamia mbane tijivijia bani hamad dambili مهم مدى هانرا ديالي كيانا نايسي ني politiki ya vingwa وانو ya kabiliwa be na mwisone wabo nchojan tambukie مدى yale kiana na izvote kombane yita مدى ya tijitambuka vanti yaleza da yaleza ta finalma katsirongwa mbane tisingi ya tena haru mamraho bila ula sa wakatir singi haru mwe مدى ya hanra watukufu yale kiana na Insi wahamu ya kabili ne politiki ya bingwa yenrelezo au harma insi wakatuni. Simambia na watukufu na humambia na wanimbane kakula harma insi ito kwa yonzi. Insi ito kwa yonzi harma oleme ngu. Tungo yonzi mchwe wana wo itoke ya harma insi yo. Wamikane humambia ni hadisi ni watukufu. Tungo yonzi mchwe wana wo itoke ya harma insi yo. Neka Neima, neka Msuiba, neka Tambu, neka Mashaka, ben tungo yonzi. Mtuewo na woitoke ya harma insi yo. Iyo de mavuna ya siyasa ya bingwa harma wakati wo. Donku wakati wo, ribingwa harma harbatu mziro, naborgo na wo inamba takdera ni mahamine mitanu wani mbaka kula ukuwahisha, Tungo zijirishu hao, maiti na mahaburi de ya tekeli yao harma insi yatu. Yode masikitifu ya nisongisa husu suwa nitalajabani leo, beti sijuwa inamna nitoshinda kone nileze wa komori, tawayelewe wasiri lohunu zitamburi zisanteo. Rahimuki ya zintongo ikombane de zijiru harma insi, nijijisemba. Bakwelu wantu wa enshiwo komori wakatunu wa wantu wa lona imani. Esko kweli wantu wa wama islamu? Esko kweli wantu wa wama amini mwezi mgu? Losu ala mengoni masuala wami, de wami denijirungwa. Losu ala mengoni masuala nikaone hijidisa. Esko bani, nagelu emba islamu wa handra wama nadamu de imani yae. Na harma idini yatu, mwezi mungu wakuri farudhia, awakuri lazimisha, mtuwa mbenze mwana nyahe islamu maurdi hale uwenza we nafsi ya huwa mwenye. Rwono ziniza ijirishwa mwana nyatu fahadi wezuzi, ikomba waswasali ya risilani hamarangina. Shitendo shashukatili. Beru wono mtu arongulomba arithu wa mana wa sirkali. Ude unu rongulomba ardeo uporto mensonji. Ani ule arongulomba ardeo uporto paroli. Ude ule porto mensonji. Hei namna akufedhehisha na honyesa udhalilifu. Yani mauri umananyatu fahadi ula ula wa arema ikartushu wezozi. Anye samba ile ntongo ajali ngatiti, mwana ntongo mwana ajali mtiti. Na babu dobo hanu nrenga wesho bashini. Ni mregeze humadi msaidie. Mwaleze ntongo ikombane labda kasi zijua. Beti zijua mba humadi msaidie. Ahilala wele keza habishtuwa shahe. Bezini nepia nkuruwamba wakomori. Naziri pare au nazim pareni mana wanyu dembulia wa wantu wani wahirendra wahimrendra nizi ntongombovu zini.
Madi msaidie wakatakoji swali swala lenkongwe ini. Aminimiza hii hadisi. Haifanya nji dhaifu. Yani maori mwana ajali mtiti. Tongo kainamana. Berra haka siji mete ala plasi. Anyesa mba ile roho de enro ya lawe. Na wami nsima kikishani bani hamara ngina. Doka mane tapare bahati. Nyangu siku yu intri mtongo ya ijiri. Mana tumayisa ni mbatikaru matanga. Betikane zendi sipia. Sukuna mwenye ijiri. Madi msaidia kwanyesa mbaini mwana ntongo mtiti, mwana ajali mtiti. Bal, akwanyesa tahalisi mbane, waye, kasiju amba ujeshi unakofanya antrini tekartushi ni ala. Tukufunze mrenga ni mazahiti wani. Wanyu wakomori mundu nga wakatunu na watu sojo mundu nge banda wani. Ni mrenge ni mazahiti. Na amini mwambia weu madi msaidia kalteni. Yahanra, jeshi. Weka jibinga bunduki angia nayo harma hafla, harma hadhra. Leshi zunguru ngu wao full. Enterdi. Bena hikaito kaito ngu yo imkini shiha. Jeshi wei wala konsini ntaru watukufu. Amisi mambia nizobani. Yodo wano nso hanu mambia umadimse di aro, arege anda mtise isufi jihadi. Nekento ngu ya isomu. Jeshi huu wingi haruma bunduki. Angi hanga fulu, haruma hafla. Nekentro ngo yu yu isimkini shiha. Jeshi wei wala konsinyi ntaru. Konsinyi zonsijan mambia nizo watukufu. Mambia nizo vani. Pare wansu wanu wa himola guwa. Wasila guwe na horenda wakomori wa jinga. Pasutuwa muro nguwa vani bane. Wakomori wakavu Yesusi na bojana. Tide walo leo vani. Wakomoro wano wale leo surtu wa sima shababi. Wasu wakomori ritu nda wali dunia na hutundezi nchongo rielewe halezi evolueo. Jeshi ahimongi harma bundu, ahimongi harma hafla, harma fulu na bunduki. Konsinya handra voloyo watukufu, wayo umbilo mbane ibunduki yaho, kaisi lazimu wangaje kartushu okano. Harma kilasi. Parce que vous ne parlez pas de l'eau. Il y a un chargeur qui a été en train de se faire. Il y a un chargeur qui a engagé cartouche. Il y a un canon. Maintenant, il y a un joueur qui cherche une machine. Il y a une gâchette. Il y a un cartouche. Il y a un hasard. Yode ema na jesha ambilo mbane, kasi na duwa, yo konsinyi mengoni ma konsinyi, angaje kartushu harme kano, harme kilasi. I konsinyi avili, watukufu. Jesha wolo oyo, ahimongi ya na bunduki, na ikaito mkini shiamba abinge bunduki, angie na yo harma tengwe. Wayo mbilo mbane, ika ibunduki yahe, lazimu ikia en position sécurité. Parce que bunduki tsoko yonzi. Au peya, au yoikana crochet de sécurité. Yo crochet de sécurité yo watukufu, yo wahesi saonsini, yenro ziya igasheti devalo tiyo wesha utire. Yo crochet de sécurité yo wahesi sa, yenro sisa igasheti le kaenre. Babo yo yabili ikartushu ketso lazimu ya lawa. Bei konsinyi araru, jeshi wei mbilomba wahimongi ya harumafulu ne bunduki yao, ikanone nyame umonsi. Mana intini, na hikazi ntongombilizo, zihushinri, zenreleya, nekako lazimu, bei kartushi ya himola wa, itwenrade umonsi. Yode mbana mkio watukufu, mbani zikonsinyi zontraru, mba jeshi weka ruhusi wa angie haruma jama haruma fulu na bunduki. Na neka imkini shihasingi haruma fulu na bunduki. Wee wole zikonsinyi ntaruzo. Na mrema mdise umati msaidie. Ena mdise isufi jihadine kantongozo azisomo. Beyo mengoni mwe zikonsinyi. Mbazepo jeshi haimoformewa. Deha marangina.
Waseri mwambiani mbane majeshi wale Komori leo. Wauti majeshi wafanyi wa formasyo. Wau wantu warengwa tu wala vole hoho wa hizi na mavurabange na wanavinyu. Na wantu wako susuli ya kufuli za ntu hoho. Watu hao warumiwa ikalteini bani. Mordi halini wafanyao. Wati wanguo. Wawola sikizwa la bunduki mbahaya na mlawe. Wanyisi watu de wanu mtati ya weshati reo. Watulu wa mwenze mbahaya na mwende. Neshishi binadamu shishari ya shi solda. Jeshi kapara formasyon. Wosa osa wana shinyama. Tini nchono kwa mbashe. Shinyama animal sauvage. Shinyama shandare mwamparo ni hosha javutu haruma pashi. Bawe nchono yunza ifanya weyo hayo yo. Yo valable. Jessica para formation. Osa wana animal sauvage ya narengwa ya tuwa rumapasha. C'est comme ça. Na babo ya hika halo kabutujwa waka resulta yangina. Resulta dezo zini. Yo ya handanzo hanumambi ya msaidi. Ya bilinzo hanumambi ya msaidi ayele wemba. Wanadamu pia wakujua unafikiwa hene zinambo. Sekyo mnyanya ula urongo wa wezu wa zimba ujeshi ulitaka kako juandro kasi juandro wa yendro wa kwefanya. Ujeshi ula ijua paske selon na matemwe ya kasuruplasi. Ujeshi ula amenase mba mrudunia nso tire. Tanku na mtafadhali. Madi msegie na hika wa himoja hama zirezo zini ukurenga wengi isukuri tafadhali usije. Bebu tojwa wakati, utojwa huyandrisa, bebu tojwa imaliza. Paske, utoka mtu, para, ahunje mazahe wa mtu wa untini, aulili wana mtu. Yani bakato korde bade, kawde mtu ule mwajambayizi mpesa, aja hime bala anyese mbari vamana, ajali ni de federasyon ya mpira. O loin de la, na babo nsiregeza ito mweini wantu waikia. Wamrege wanda mwambia mwenye ule yako chitekeleza wani mbawe debaye omwanamsa. Ako akable de federation. Mbaye ajalile ya ijiri. Ile kia isi concerne federation. Federation wawo wakuteze samburu. Mpwentre. Fa ima mtu avele udhamana wali ajalile. De mtu avele hajeshi avinga na bunduki. Na bal reyeli. Wado vamana we ajalile wa we bahe wa umana wa fahadi wa kujita mkawale mbantake bahe. Udhamana we ajalile de umruwa vele halijeshi ile na bunduki na bali reyeli. Betu na federation. Yungu na mtafadhali mjue hudiferansiye zintongo. Yabili nsombani wabana au ya raru watukufu. Soko mwambilu wa ntambu wanyu wa Komori. Nsimu hakikisha ni tena hamarangina. Fayadi afu nyangusu ukuwa suku ile abingwa ili marufu. Iyo nsimu hakikisha ni hamarangina. Tumambia ni mbatinezi ndisi. Fa ima yu wabintu ngoyanzi ya tala guwa nyangusu kuhile mkujo wa mbatikaru matanga. Defa hadi afu yangu suku hile, habi nguwa ili marufu. Ntongo li javila tumani mzulufu la kolizungu wa wanutini. Wamaizi mba watori hamarangina. Dongu lazimu hushina wa apeze istansion. Mana wakujua mba wafulu hilo, habi malusi nhoho. Wakati watu warengewe habari mba fahadi afu, tasawari kwa wanvahise. Yode imana, fahadi watu wa ili marufu, wafanyi wa jitihadi mbabu silawe fiti, ito koyonti mba fahadi afu. Watu kufuna mkesu na towe ili mambiani. Ritoja armebar na maji. Na wanyu mtso wona, rito verifiye, etapu par etapu na wanyu mtso zahikikisha. Fahadi afu yangu sikilangia, atuwa ili marufu, jitihadi li javila tu mani mzulufu wa kwenda mbio. Wajua mba wafulu ilo maluzini. Nefuli yo wahitanabaye mba wale manyawa afu. Watu anvaise tasawari mba wijiri problemu nyangu kuo.
Daile wa mbinga wanda na weli marufu, wabuza watu wana konsi nyimba, ibali wa mpumu, hanamna ya hukambane, ibusila wefiti, itoko uyonsi, ya rongo ambane fahadi andezahe. Taishku ya vili, izijitadile ya hukambane, wakuzungu hanzi ya bashidziwa, wakuzungu wanre wabue ufaya fahadi mwenze, waparenzi ya warongwe mbane, sirkali wafanya jitihadi, wamsove. De wallahi la wazimu watukumu simla biyani, fahadi afu, na uhungia ya el marufu. De waju wazo sto wadunga wonyuma. Simba nina indisi yankina. Fahadi wakola wa el marufu, avambi wa bandi, atuwa za maski za oksijeni, be avambi wana bandi teishitwa daumu ili kwa ukambane usonromo na mtu itongo itso kwa hanu kutso kobonti ilpare be yu wami tsa hii konfirme be ilpare mba labda ta gari na koti wane wako rongolo mba harita li gari ni kalazi mlandambio uongo wongo lenga manafa ya kisida de uongo zile tabu hithu za hutaha wa babanyise wandru waimbie wangu marira hafa hadi kafa. Na zile nchambo watukufu. Fahada afu nyangu sukui, nyangu hungia hel marufu. Kabaka tena roho. Na warishu wa watena mbane, wanshuwani wakabili ya shudwarishu rongolo wa voti. Kufikiri mba, yodo wahanu watopara wadzame, mana wahishuwana mba vale amarangina, wawu watena wangina, tasawari zivoteza wastueshuwe. Tasawari mba putondisa kama msajaja. Ya hukambane tazivote ne kasi ihijiri. Relona, toku, unu mshidi wa nchambo, benyangu ilera. Fahadafuma, tahubingwa ya hitangia el marufu, kawaka tena roho. Bemse die, wajia mba wedwe mwenye unafikine zinchambo, aza kujombia wa komori mchambo marangina, bali muki ya tahalisi mba ari bale wanke tizen estorubuli wao, na mshule arafungwa heo, watukufu wa komori. Yangu hufaya gazo marehemu, kulasa wasi rambilo mba wanke tistobuli wao. Tabapala ulawa wanke tistobuli wao. Tadeni, Feswali na mutui na salimu wa ula wa wange tisobuliwa. Ai manaja ula wa wange tisobuliwa. Ini denamna wakomori wa hadi wao. Na wawansu wanwaele wamba. Mwahimambia ni hando mtso subiri na wawo waendeleye na zao za henda. Mulinde watukufu ni uneho mwenje bemso na mazari nisa ungia shidzani. Namu, wakumori nisimambia ni banee wanshuani, waele wamba kila wahimambia ni halini, na msubiribe wanketi buli wao, wanyumu kuelewa na wawo wakupara wahivira wahenda. Mwanshuani mambia ni watukufu, wakumori, rekadu wa sirilo mwenze, rekadu wa nyumlo nrani, na muzie woho kamba neka deza mguanza ho. Bene hika wallahi wakomori mkensi mba kila mwahi ulawa deza mkwanza o. Wallahi le mwezi mkwa kubenza tasku mtsukoma. Mana isirkali li javilatu mani mzulufunini li wanukasina tungu yangina wamaharikisheni no waenshi. Na miti irongo wabani kila wahijiri tungu ordeini wamini hea wabani tsimambi alimbamru dunia. Na hika kama hima imara wanyu wakomori mazihira uwadehunu. Mwondro hensi manebu tola wa mtu mwenze huna asha mzihirieni. Shuhungushushi mwezi mgu subhana wa taala rambi amba. Arilavi amba wei kabuzu za maendeleyo ya loharu mwansi
nekaikaumu yo kawabadili maumo yao. Babo yani mane nekawanyu wakomori kamabadili maumo yanyu selo nazini murendwao. Mahima majitapilia mwondo fikiri mba mwezi mkudatso la wa mbingu na shuka jam delieni. Impossible. Ti mambiani vani na humambiani watukufu. Mwezi mkuweka hufanyia ile wawe utwe ishindao. Mwezi mkuweka hufanyia ile wawe utwe ishindao. Mwezi mkuwe hufanyia beye deiyo kutwe ishinda. De mwezi mkuwe hufanyia yoyo. Wawe uhima ulawe nkeme, wawe mkomori uhima ulawe nkeme mba mrudunia ukuulawa. Mrudunia ukurendwa nai. Yo msilinde suku mba de mwezi mkudato janfanyia niyo. Tukufu na mwende 2 sekundi be telefoni to. Ndiyo watukufu beko telefoni ndi sa udesharje ha ata yesharje wa wetu risike yi insa zemanziani Na mnare ndile watukufu. Simambele watukufu mba. Mwezi Mungu. Weka hufanyia ile wawe utwe ishinda wa. Mwezi Mungu we hufanyia bede yoku utwe ishinda. Donku zinaine zimbovu zinerire nduwa wakomori. Musondro tamasuku mba mwezi Mungu dato shuka wajari shanje ndongo zini. La. Kaka rahima wasi wakomori. Samahani watukufu. Na ikaka rahima wasu wakomori rarema liba umonsi rakunuti uwade unu. Wazai bilahi bewe uwade unu kuruna ishiba tarikome. Mabu zani mwambie. Wanyu wakomori. De hususu anu. De wale wakomba kula remoro nguwabani uwarambia mba kamisha hunu. Ewe. Wasirilo hunu tide riparuwa una mazede stambu zini. Wasirilo hunu, tide riparuwa una izitambu zini. Zitambu zini zikumpara nidwa nyumlo hoho. Babo msirihire mbarishi hoho. Musirihire mbarishi hoho njeri ulawa wasina wanyu. Iniri mambiani hoho. Muhime mukunutu wadonu msi ulawa tena. Musiroswa mbio tena. Muke makini. Mupare kuma urduwasi hunu aleri para. Mupare maji mordi hale hunu ripa. Mupare suiha mordi hale wasilo hunu ripara. Mupare msomo mordi hale wanatu walo. Bene hikare emu mambiani. Mukurambi aduwasilo hunu mbarishe hoho. Rijari ulawa wasina wanyu. Wapona mbaki. Na hikade halo mufikirio. Lele bila hina mbaki tane kamshini pare na uskurde leo. Ben sifikiri mane labda sukuye isinzanito para umubajo. Mana bani kusika mbane rahazi nongo kaza para wahani hazo. Mkomori rahaka elewa. Besuku mkomori hacho elewa wawo. Asa wambia wanshwani bumba stop. Pa ima yatu wapo wasi halini. De wasi usha vani rija rahimu na hanizani. Rahimesha elezizani kila wakati. Kila wakati isto ijirio. Beya ngunu mambia ni oboha uzia inoktuwa inu. Na muyelewe mbaba. Suku ile hule. Kade bapale.
pala ula rirongo abani tako morka wa bush mana balo ko fike mba de pala ula ula hule la sore gaja ula be je parte pa kati je mpara mba de ayman pe balo ko mori wa ko fike mba de ayman ula ula wa da sore gaja sore gaja ula bele wotsi yangi sha de fahadi ben simambi ani tena na lomba fahadi wa ya ula wa kamwe za hezi komo Babu mshuka mshalo babo rahaka para para i adisi rahisho bunduki kaya mka na yelewe mba ituri adunga babo le ya he pasko kwa mshuwa nkato ziyabe wameni mambiani kula siku wani mba katinaka koleji kanafundi wangu mgu na mrehemu kwa somesa korongolo abdurama namza kwa rami mba Wahimona mnyawe akumewa usimdisemba wanjini taumewao. Lodza shtuasha homaji uke tayari uyelewe mba mnyawa himewa isa wawede wadunga. Wabu muyelewe wananyangu wa komorimba tside aimani ule tside deni tside fahadi afaweja afaleo. Atore gyaja fetene. Wawangina rahaka fadatu ja ulawa. Sisi miliani. Beyondungo ya kensi. Ne dalili mkuzona. Watukufu. Nyango 2016. Tahupara basabani. Wangu babalu kumani awawa. Wasimu harma shibangosha 200 et quelques personnes. 200 et quelques personnes. Na babo kayazia. Na wabo kayasia watukufu. Walar kumia mungu izia beki side umia mungu ya tudeto ziyao. Mana wasu wanzuanu rongwamba ne muheya mnazi uheya na uparlia. Wangazijawa rongo wamba fatiha na mnaijibwe. Wabo side umia mungu ya tudeto shaobu si ulawate na mtu wangina. Sikyo wanyu wangazijade marongwamba fatiha na mnaijibwe. Aswa nzwa nrungomba mweya mnadzi uweya na uparlia. Na rime mungu na zitendwa. Bende kari kumia mungu tu na uvate mihono. Wallahi na wadhimu wanyo wawo wakumuwa ni tamkome. Langunu mbambia nyo. Wani mnono vani. Wallahi na wadhimu tahafili ya ujahari mwenti. Tahafili ya ujahari mwenti yo na wani juomba ina makatili ya maanjarwa. Wame mtu nipara nuwe ya chonuwa hunu. Atonuwa de hunu. Deti de ho. Impossible. Take isi ni hafilisha. Insi ya komori wakati ndi rongo vay. Donku wa komori regeru mambia ni wapo. Mruduni ya. Tide fahadi ula ulawa. Lato regea ula ateni. Nijiji sabu. Ulikuyelewa au kutuhumu bakashazia babu be mguna rifad watukufu riono subu mtsana bani titi ya harma i ipaji yangu babu jayama dashafina Sarkozy ari wakanda irohe wakondo uzahabari umeona halu wadungu ambio namde maangali harma ipaji yangu wadungu ambio tawatu wa magarini Wakawaula wanahimita. Babu natuwebenza waulawa, mordale wa mwa fahadi. Babu kawaula wa risikiti hawajao. Bengu mia mungu mba wakati watosha. Wato wangu halo, wande wahanu mba wakondo uzahabari, parimba topanga wapwezitwa. Wabude wahanu watodisa uyeleo. Watukufu wakomori, hawizie madayo babo, nsimwa mbia nbale, wanyide mshuwao. Bemusiwe panza wanchuani bemrudunia watu hirikisha wakomori umoja umoja kila siku kisha banda je mwambia antuka yatu kila za hijiri tojari hebani rimna hani jani mbari mwambia ni avira rikumwambia na ya leo aur sizia madayo wabo ringia haru mwema madaya ya vili madaya vili yatu di aleki ya na haru mwema zivote madanjuba yao Hii video yatu ini ya leo. Leo kamba nae, somahano watukufu. Kamba nae, ishikandesho. Hangu juu tukatishibaya.
mamsila gwasela tongu ya vote wasa hao wandre na wandre wakasenda na baki unu fa ima manana haranga ifurswa ini na njiavani leo sekyo tielio mbabu anyo watu raka harma yombada ini leo wasirenga furswa wanadrese paroli mori wamide mwenye wezi vote au wamide mtuna haramba wantu wasende au wamide na wado bahanu ndenga ishabaha ambia wanyo watu urakari mayumbana ini wafikiri wambanewe au kasi nishwe hali yangu nwambi yetu nko mojarabuzi ani ufanya siasa ini ani marongozi ni conviction ini uonezi na uonezi kila mtu ana hale ya hawonao kila mwana damu anaza hai propre conviction kila mtu ana ihali ya hawonao hizi tongo simambia ni vani sukumba nae te ankili ni rabola yo ne hikma simambia ni sukumba ini sawa na telefoni ankili ne hikma wazimu warjandi yazo beni simambia mbane sawa na telefoni hana mnatini ronsi pia mwezi mungu ariba ankili bali ariba na hikma wabola nyingi wabola kiasi wabola mashteku fa ima umwani babo kila mtu ana ankili ala na hikma beka kula mtu anai hali yahe mambeni ba telefoni mungu alia ronsi pia leo kabisi mtu kasi na telefoni beni nimero yaho sile nimero yangu nimero ya deni Mohamed Abdalla unanangalio bani sile nimero yangu na nimero yangu sile ya Amin Sharifu na ya Amin Sharifu sile ya deni Mohamed Abdalla Mohamed Abdillahi kila mtu ya he nimero yangina yode imana ni mwenye sana mbane ankili ni hikma ini ni sana telefoni kila mtu ana telefoni be nimero yangina donc wabu wanyu maona masuila hamba mwende hanga vote yode yankili yanyu ne hikma yanyu dia muorientieni babo wamina haramba tisikubali yode yangu ankili na yangu hikma dia nivele hawa hanu babo babo wanyu mandra wamita muoblige ni mba mwendre au msendre babo na wanyu mandra musijama na oblige wami sisi saha malazimu ni mdunge ni dia nyuele no wani kakula mra naya hebe kila mtu na swarifu halao no masula wami mtuasi nihire mbako hunu morde hale wamita mhira mtu mbako kondunge yangu nisikia wananyatu wani wana mbio mbane wasikia arsendra raraga arsendra wasidevilo na azali ok d'accord ya patrusi. Par contre, wanyu mwendra o, amitarungu ambanyu mwana azali. Mana murungu ambane, mana mwendra o, ende mwamtowe. Bento ungu kamsi yelewa, ungu kama yelewa. Kwenye mwamtowe havote, mwazi tante 2019, uneka mashindra mwamtowa. Par contre, wami, si baki nes conviction zangu tsirongo de vale ya wakomori mbane are mwambidi avenze wamitsi ele wamba ntongo itso mto wao azali baba lukumani atumani mzulufu si vote parce que tsi tante kamene kazakiri babo wanyumendrao maraka hunu 2019 makubali mwendrao babo wanyum na objectif zangina malgré tout mbane mukwena mamtowe dem no objectif zangina yani bakama kubali mba ile rahamba are mwambila abenzi de yo amke sinzi amba ke sin privé man si ko si défendre zangu conviction na mende na zangu wa mi nende na zangu c'est qui est sûr histoire sur jugement mbele babo to alona haki histoire sur jugement ho wanyu wananyangu mkoma hini dhukuru harumezi mimbari zini mba mkutsa hamu naleze. Mkutsa hamu naleze ndi. Wami mwaparo ni kiyate ya vani mba mkutsa hamu naleze ni. Ni kutsa hamu ni mshanje ni idezanyu.
Nikuza hani juu mbamene tu mwenra, juu mafu. Manamwenra o yote nzi ya maiwa na masuila ha. Bezuka zani pasa wami be. Wamini manati senra yote hangu na wona masuila. Donku wamu sisehe wa mwenra o muje munu gogore na waminende. Numanu wamu serenga ya ishwa bahashini. Nirongowe mwana hadisi. Nieleze mwana hadisi. Na iko mbane wamisi mthibiti. Ina takdira ni mezi miraru minne vani taopara mitsani. Sina odio vani niki nilo na yakini mba wa ingini mwanyu mne odio yo. Wa mitsina yo vani. Odio yo ke fanyi wana Dr. Salim Abdillah. Unalo kandida. Arongolo mbane de kandida wa ifro eleksyon. Unarongolo mbane asutenewa na Ari na wanchu wa jua. Relo na fete, tside jua. Paske jua kasi na vote na mtu. Jua waji deklare ouvertement, ma waka wasi aruma vote. Be wa kandida, arongo lomba, ari wa afro eleksyo, asutenewa na wanchu wa jua. Beti de parti jua. Relo na fete. Dr. Salimungo, waka harme kila yangu. Karanga hadisi wa mnawae, be wa mitika tielewa makano me kila yangu. Ne kila yangu dewe wa tukufu. Kila yangu irongo wami, kila yangu wa mtu wamba ne, wa mitisi haruma wantu wanrao haruma izivote. Tisi haruma wantu wanrao sans condition. Wala tisi haruma wantu wanrao watahe condition wa wanre. Tita moja. Paske wami, mengoni mwa wantu na yele wambane, baba lukumani, katso la waharma yezi mbane vote. Impossible. Vi yezi nchongo haleza evoluye, na hala aranganye nsi taparabani. Na wantu wa wawa, na wantu wa wafunga, ne haina mna arenga yezi. Wakatune renovani. Tungu, ntongo eto mto wao, ti vote, Donc, est-ce que tu en bili? Soit soulèvement politique, soit bundouki, mana bundouki des amhensi wabo. Yo de mena mam kia mena deni, ou le artiste wa tu wa shinga si jaule deni, maître Safke. Safke, a irongo aval de bojana ou de bojouzi. Mba idamu ki yon ba serse de parti a zali silen chambo. Namde mavouti si intervia Safke. Safke a rongo mba meye parti serse, il est de parti a zali. Parti ya azali, parti politiki ya he, yo rongolwa AND. Yode parti ya he. Au polisi, au PGN, au sepa mwa. Yode parti ya azali. Beti seherse, wale wantu wa hensu watu, wale wazibinga wa henda nazo na hurudi. Donku, namzia hukamba, ane mkujwayo mwa herunga wani bari, mkwenda wa mamto ya harumabu. Namwenre. Par kontro, wa mtutoro mamba anyu azali. Yode zanyu konviksyo. Yanyu wankili, nebiswara, Na wane zi umbingi ndebabu. Par kontru manani mwambi yao. Ilo kwe hadisi ni mba. Simulisa ni mba. Dr. Salimu haka harume parti yangu honu. Haka nyesa harume odio yyo ni mwambi ya ni mbatina yo vani. Maya kutaha abola mpesa. Hapare taratibu za humto wa azali. Beti voti. Odio yyo ya babo ya kwa babo yiko ya kwenda mbio. Na mregeo mre mwevulishi. Akota wangu mbezi mpesa, andra zungu istaratibu, za humto wa azali. Debu hanukar sielewa, aurongo mba unu nafiki. Wayaka rongo mba we kasi mfu avote. Bele o, ajatende wede ili awali ata hawezi vote, bali atende na kandida. Dr. Salim, bali atende na kandida. Disuala lukusha divani. Wezuzi, Akotsa hamali, anda taratibishe hali za humto wa azali. Iwezozi, akwaye lewa mba, azali, baba lukumani katsola wa hawa vote. Lewa hatende kandida, akwaye naru mezivote, ni kutani mdise, ni mdise Dr. Salim, au wantua mshangiria. Ni mdise mba parahabi zimpesa, talewa andre o kandida. Aele akaye lewa wezozi mba azali katsola wa hawa vote. Karenga zimpesa 5 milioni zini.
alo andra atupanya candidature andra parafanya taratibu za mtu azali mangalia unafiki watukufu na mangalia unafiki babodo wanu waswasali ya rijiti sawo mba wanshuani na waje warambi ezi kwelu watukufu odio ya Dr. Salimu yo tinayo bani tinayo odio ya Dr. Salimu ya kwenye samba akutawa wanshuwa msae diempesa andazo mwe staratibu za mtu azali beti vote basi lewa jatende kandida ni kutuza mapara habi izi mpesa na wazi para mane nchini kanda zungu hazi taratibu za mto wa azali batu na vote de atende wedo kandida wezi vote zile kako zita kamsie lo mbabobo antambo watukufu kamsie lo mbabobo unafiki donku yedeni mwambiani watukufu mba yasku napele angisu rosh wami ndukachoju wanvinga halmo babanyifu wamini mwambiani wani mbamba hini na iparabani leo kutojwa wanvinga wanhada krambili kutojwa wanvinga harimo babanyifu Dr. Salimu Bojana urambie mbaza babili kumani kachola wahavote rikubali urambie mba kutana mtu wansu wabezi mpesa wende wapange staratibu za mtoyo azali beti vote bede wu kuwa himosha rikubali mba uparezi mpesa zile bebo wazipara kwanda taratibisha ihali ya mto wa azali wakubali mbati vote kwanda taratibisha ihali ya mto wa babalukumani unurimu iratumani mzulufu bebo onre uko ronkia de harumwa msajaja ule warambi ambazini nchambo kama upo te comprendre Dr. Salim watukufu na mangadiezi kwelu kila mtu avulisha we hadisini au azoe avulisha o na mnanue fete hadisini ni mwambia wabani na mvulishia mtu kasi na odio yo na ndise nso mtidia yo baba mvulishia Dr. Salimu ya wejana bale waja tenda kandida apare zimpesa kanda taratibisha halakota ha anda taratibisha hali ya mtu wa azali beti vote be ajangi ya de halmai sivote bale atenda na wae kandida wade wanuru mwambia ni watu kufumba zini nchambo amarangina tunku wami mtu kajini vinga haruma masakala mtu kajini vinga haruma nchambo tunku wantu wafikiri wa mbane watojua waja hime vani wa inhira mbane tido wami de wakoninda tido wami de wanifikiri yao tido sumafu zangu wami mtu kajini vinga haruma nchambo na wami mtu kajini hada krambili 2019 wami sika haruma nchwa ka harambazile tivote nakane zanyendisi nazanyesa bewa nchwa nshindi pasuko wanambia mbane ini denzi ya moja ya rubakia ya si humto wa babalukumani be 5 ans apre na mangade watukufu 5 ans apre wanchwale wasire gea babo washa nambia mba harini deini doyoyo nzi ya ini harini denzi ya turlo na hai Fabani kabisi nzia za wenda mtsamduka tsparamba tsibiri ya wenda ya ulajo mani au nzia ya wenda fumbu ni tsibiri ya mde tsparamba bali watojwa na bila washili au tojwa na bila mitsamihuli na ika tsparamba nzia ya wenda mtsamdu ibali wa watukufu na enda tsparamba shako ju bali wa mtojwa ende genje ni bila shandra ni lawe hawe lawe bila tsambe hu ni lawe dindri ni heho ndo na lawe Aun ndere genjen vire domoni ndana lawe moya nkantile ho de har mama mitsa numrambe tumba nzia ya wenda fumbuni de yoyo tu demde aun nzia ya wenda me wenda mtsamdu de yoyo tu mshakojo tikamlishi ugawo wabo tsido kwahanu wami mtwan rameneo tonko wandu msikaomba ne nzia ya humto wa atumani mjulufu vote aya bismillah beni kwele tsamba Yode zankili anyu na uone zuanyu duwa mbingani babu. Wami zangu ankili na hikma kazani vinga babu zikunambia hali yangina. Na babu kamtoshwa mandramene halebu hanyu mta hao. Mana wami tigonzi. Kamtoshwa mandramene. Dongo. Hahumaliza video eni watukufu. Timaliza zinu kutuambili.
فاي مان سبنزاني لانسي مناجي نينيسي وضعيف نوتي هندو نو بيو ويجيرشوا مجوا دوموني إنا تقدير أن يفهموا ميلي ميرارو باني يدي أتونجي سا ديركتوري وما نيانجو أجيدي أباراني نا ستامبو أندارنجا أمبيلو أمباني أريبو أزونجو زا كوشو بيليوا أمو إلبتاليا دوموني أمو بيليزي وانتو نا أسوسياسيون نا ماتاري نا نغوما نا لاسويلي وانيو دوموني نغا كاملاوا wamobilize wantu wangu labda 11 hori manari zuntu labda zako jade 15 hori wahiri wantu washabihe matari na mangoma na fijo na invitation na zahula begi lera ya hipara we mojo ngali ya zuntu za wingu aru wako inda ikamio ije ibinge izuntu begi lera bu ya para wa mtu wale wala jisa mba hewa nyo basiri bihita halini karisiwa na izuntu za ja wamtwa mjibu wantu tamba hewa wezi mtu zo zivingwa kama zingia ho amtamba basi zingia lera ntini mbana mbrima zanga lia zivingwa zingia ho waingia wahanu zi mtu zahina hitu walo parambarule mwana parei watansio atu haru mwabati mori mwabati wa parasetamoli na mabluzo matsani na wana labda wana mwabati wa parasetamoli zote zi mtu zavingwa za mobilize wantu waje harmo muju wa domoni waje wa reseve tongu ini lana na ibu na fedhehi hamara angina de mapata muju watu utambishe wantu magari na matari na ngoma na fijo tawa ya muju ngali wazuntu za bingu wa domoni na sirikali inde sirikali manapare wa tansion. Wadla ina vimu manapare tansion. Wawo natushina tituwa shirini. Natushina tituwa. Na uo wanapare mba naingia farmasi. Wawo wa sabani nituspara. Wawo natushina tituwa shirini. Mana uo wa ujua labda 30 euro. 23 euro. 23 euro wanapare wa. Arina mabluzo matanu. Hey wawo wa sali. Mbe mbulishe zintungu wale za tekelezi wa. Naona mabati wa parasetamoli siro mbaka para waneo watani. Wode wa mobilize pia umushu wa domoni wa mzima wanra loptali. Na matari na ngoma mbaru wa kuenda warenge zonru. Mwona hale murtezeo sheru umushu. Mkwona manyangu direktori hale umushu wa tutezo sheru. Be apreti juwa mba direktori akasiria. Ataandiha. Be yode ntongo mulindu wana yoka msilindu wana ntongo. Lubu ya kutu na ikambu ya he. Walo, baba lukumani ya tumani mzulufu na ikambu ya. Odi halo wa rende ni wateza wantu sheri. Umushu wa domoni. Hakika mwezi mwushuru domoni. Umushu wa usaidi wa sunturudezo. Yo wasuwa na wa domoni lo mwenze. De wami siru mwadu wana domoni lo mwenze unu. Wami natushina tituanga. Beye. Amigo ngomba na simpareni. Siko wanyude mbaharao, uishi uo. Wanyude mbaharao inkafundre iyo. Kila wa himo shababu mtoto wa matari. Nazigelegele na tini mwende maala hiki. Tungu zade simpareni wa mtoto wa mtezo sheri. Ilewa wanyude mtezo sheri, wanyude mtezo sheri na wanyude mjitezo sheri. Mara wale kamruka jistahi. Mruka jistahiwa. Mtafadhani mwelewe ntongo iyo. Wasi wana adomoni ilo unu remo kia ntongozwa sikurta ambisha. Beka sirta ambisha rana wanyu, mana wanyu wana adomoni demzi kontribiye obe. Zode muzi wane ya ola, damje mwetezo wa sheri halu. Shaman. Pasko jeli kama kukubali, ngato para wakati muzi ya mbano, rihara karsita. Demu waikia mambia na hale mkwambia manambinge mshi. Elewa mje mwejiteza sheri, mwejiteza sheri umuji, na ufanyo antongo kaza lazimu, be umuji watu, kawusi kiasi ya kutezwa sheri, mordi halo, umuji watu kutezwa sheri. Donku watukufu, nisizie video ene bani, timwambia nbane, wakati pia kamano nabani, sinezi ntongo, sahumambia nbani, sirangenoti wengi wa ntongo,
Social mwambia ni zovani harma mfumo unu au mfumo osha otisijua beti nalibuku beshe tanaretari habo mjua mba timambia nubaneti karma tanga demana tsakojua nangia bani nalagua kana tabu hithu za toko sangina deo wakatunu bani remono namba riregea harma mitankando ini soregea zozavira social mwambia ni zovani Nezomzi juwa o, mchesitiuzi juwa, bena zo kama zi juwa, rsojari mwale zeni zovani, de haru mesuku zi juwa watukufu, rtombenidiani ntongo nyengi, rtombenidiani ntongo nyengi mbaka mazi juwa, fa ima rinazo, riza ya rinote kila ntongo rakombilwa, rakonote, de hautsan sike munda, wana narielewe mba hii video zindi sifan yovani, wasi rizifanya mba asbabu ya wana wa wakomori, walo komori, wajua wanchi ntongo zini, taopara wabo watukufu, Masalamu zi jamaa na wanzani, simbania mungu wabana, na mwambiani mrodunia wa komori, na ikaka mahima, mwakunutil balini, ya hukambane kakula samkusha mehulawa, yangu mwambiani umoja, watukufu. Bali kumani katoa wa watu kumumara moja. Mana hifanya halo, ato maizimba wanyine mtu marua, basi uwa umoja umoja. Sekia suri mwambiani wani, Tide wale wa ula wade wato ula wa otena. Wale wa ula wale wa ula. Wabo mtu aloko mori wakatunu ka ula wa na ajili nre tisima pizani. Be yonzi ya riwo nao. Zode njongo razone nyangu 2016 tahupara haba sabati. Walaka sizia, walaka zazia. Wabo kutojwa warongwa mbane sanarifu kwa zotro. Anana. Sanarifu kwa zotu, deye, lewa mba wasuku ito huparadu wawo. Nami simi ya mungu banu watukufu. Simi ya mungu na hoto wadua. Ike wansu wa itikadiwoli zitongoza wetu mani mzulufu zini, wazo naomba zini mzuzuri. Mungu janlie ziwa pare mpavi malagonao. Zipare uwana wawo. Zipare zifamiza wapare wawone shukozo. Wazade wa wanyawe na wana nyawa nyawe na zifamiza wanyawe zuo na zikozo zini. Pasuke kakula mtu ayantika diyo zini. Tongoza hatu mani mzulufu zina zifanyao. Anyi saomba zini nzuzori. Rahaka zampara de emana kaskira kubali mbazi zini tambu. Be mwaja alie wantu wafanyao zini tongo zini. Au wantu wazono mba zini nzuzori. Au wantu wa muhimili yao. Ziwa pare mpavi malagonao. Kumia mungu, ayi malatu, wajandiye wanshuwani wa antikadiyo sifikira zatu mani mzulufu. Wanshuwani wa mhimili ya uklasu kwa himbre mea matari na honye samba mfaume donu. Wajandiye mwana wawo wazifamiza wazifu mwampabi halini. Pari wawone mba wazade wa wanyawe wakutambiha. Wazade wa wanyawe wasikitiha hazitambuzi wa paro wana wawo wawula wawo halini. Nguna jani yezu nongosin zwa rege malagon hao. Di watu onawe shikozo sha wanyewe washo nao. Kwezu watukufu zi jama na wanzani. Sizia video eni na umambiani mane. Kutu onana sukuzi jao. Manazu nongosin haurongo wazababo. Mwono uviri wakati mengi mbataka vani. De alhamdulillah isa misi regea. Na vani na regea vani. Kutu osha rahim badi nongosini. Ana kwa ana kakula nongo ite jiriwo. Zomzi juo na kamsizi juo. Kutoja rengia wani rahimba nizo kamguwa benze. Tamueshi, mulaani, kamna pizo mzujo mlapizo wajao paskyo nchoko zifanyo. Kasika lisharadhi, mkomori atoka wansi au naumane zini dhulma. Harmansi irongo lembari, ina mahakama, le mahakama ya kutoja, harma lisu alalisha wawabu. Kutoja berina mkiswa, mzito tena wa mahakama. Tikati mwambia ni bani, mene grupu ya sako, yari ilede hiri komite tiji jini hoho, ya komite hiri ya tiji hiruan tiji, hiri ya mahakama ho. Yo sekretari, presidant wa yode hatuma ni mzulufu, wapona mshwe kamwe sadunga. Nekau presidant wa shikawo sha mahakama ho. De hatuma ni mzulufu, wapona mshwe kamwe sadunga. O secretário wayo, secretário general wali kungumanyo lo. De swali Mahmoud ule ahiruari sako. Wolo kungufi tena talizi di makungufi. Hortoja bani jerman bieni, tongozo ta hupara wabo. Masalamu zi jamana wanzani.
سورجيا واني كم غابنزر جريم بنزو أنا كو أنا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.